Kampuni ya Diamond Properties Merchants kupitia msimamizi wa sasa Robert Mwarangu, ambaye alikuwa msaidizi wa mwenye kampuni hiyo marehemu John Gugi, amejitokeza na kutoa taarifa kuhusu masaibu ya wawekezaji zaidi ya 500 wanaodai kutapeliwa. That I understand. Kulingana na Mwarangu, aliyesalia peke yake kusimamia kampuni baada ya wafanyikazi wenzake kuondoka kufuatia kifo cha mwanzilishi, ardhi hiyo yenye ekari 200 ilinunuliwa kwa mkopo wa shilingi milioni 160 na kwamba benki imekuwa ikihusika katika kila hatua. Title deed zote za kila ploti zote zilitoka. Ziko na benki kwa sababu ya hiyo loan. Kulingana na barua hii ambayo Mwarangu alituonyesha, mpango dhabiti umekubaliwa kati yao na benki wa kuwezesha wawekezaji kupata hatimiliki. Watalilisi zile title zenye zilikuwa zimeshikiliwa, na wale watu hawajalipa watabidi wakrie alias pia kwa bank, na zile plot zenye hazijauzwa na ni mingi bank itachukua hizi charge. Mwarangu anasema kuwa amekuwa akifanya kazi na kamati ya wawekezaji katika mradi wa Konza, na kwamba ifikiapo mwaka ujao shughuli ya kutoa hatimiliki itaanza. If the registry, the Kajiado registry delays in the release of the search for each and every individual plot, then that might take longer. Ni changamoto ambayo imekuwa ikikumba wawekezaji wa kampuni nyingi za mashamba nchini ambazo zimezamisha mabilioni ya wawekezaji na kutoa ahadi za uongo. Usijiingize katika maneno ya kununua nyumba ambazo hujaiona. Nyumba ambayo hujaona, wachana nayo. Kama imekamilika, fanya tu ile tumeita due diligence, nenda angalia. Kesi kama hizo, kwa kuwa wawekezaji ni wengi, ni kesi ambayo itachukua muda ambao ni muda mrefu. Kwa sasa wawekezaji wa Diamond Properties Merchants watasalia tu na matumaini kwamba ahadi ya Mwarangu ni ya kweli na wala si maneno ya kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.